Yanni, this is you. You call glow in the sheet. Wait, not glow. You not glow in the beauty. Niglesia, but sika January. January, wa happy. We don't have vizuri. Kweda. Happy New Year. Ah, happy New Year. Ni fefa lisimi ya gone. Baka English ime change. Rasima na mwaka mupya, please. Gai mabo. Kwa sana shi. We, ni sawa ikuwabia hii smile yako ni musuri. Ah, we shi, we. Kweda. Ni musuri sana. Hii hata inafaa kuweko kwa billboard. For real? Ya dento. Lakini kama kuna kitu wazazi wangu walinipatia nayo ni meno. Yo nakubali. We unasema meno. Na hii mwiri. Fire umegasa. Chuma na upige. Ah, chuma lazima upige. Chuma ni upige. Suma, hata ukikasilika lazima upige. Suma hata mimi. Na piga. Naenda Kikusi. Get out right here, man. Kikuyu. Ah, Miabiri Joseph ati. Squeeze ni 200. Kweda huko. Nilikuwa nadhani hata utanibeba flee. Squeeze hata ni 300. Nimeje wewe kwanza nitajuana vizuri. Nimeamata nimekubeba na discount. Ate miabiri. Nimekupea hiyo sifa yote unibembe flee alafu unaniripisa. Sasa ilikuwa nilipe na sifa. Kweda nimeacha kusifu Mungu 10 minutes nikusifu wewe na huwezi nibemba flee. Oh, jujioni kwa supermarket nitanunua unga na sifa. Ndio. Atuko watu ogee fibaya, nikisema tu, sawa basi, niko na 50. 50? Hei, ni kwani siyo pesa? Hiyo, yeah, iwezi, I think utahavu kubebwa na mtu mwingine mwenye, aneza kubeba ni hiyo pesa. Hauta nibemba Joseph ati? Yeah, iwezi. Nafire napeda jina yako ni Joseph Fat. Yeah, ebu sikia ata unafaa mtu wanaiyinini, Joseph. I'm clever than you. Lakini 50 baba yezi. Hauta nibemba? Si wezi. Tafuta tu mwingine. Kwa hivyo nitafuta mtu mwingine. Tafuta tu mwingine. Na usafiri vizuri. Nimekuwa kama choo. Hauniiti back? Nimerogwa nini? Yani hawezi niita back na ni Joseph. Waenda tu. Waenda tu. Hawezi hata nipiga njoko ni rundi. Chi, wajua bei pia mafuta. Ai, nye munasema tu mafuta, basi niko na mia. Tuende niko na mia. Mia yuwezi shi. Leta 150 tuende. Hey, 150 hata pia mimi siwezi. Kwani, watu wawiri, ukibeba watu wawiri ni pesa gapi? Watu wawiri hapa nyuma nikawa niwebeba, kama nimeka hapa nyuma wawiri unafunga 400. Mia ine. Mia ine. Saidi tuko mimi na wewe. Sasa tujiripie mia na mimi nilipe mia. Nilipe hiyo mia nilikuwa na kakia. Yo reasoning yako Shiro, yo reasoning yako haiwezi. Kwa nini mimi nikuripie na unanibemba peke yangu? Kwa nini ulikuwa ujibebe? Naesa kama basi ni gumu, sina miabiri fanya hivi. Joseph atisuka, suka mimi nijipeleke Kikuyu. Shiro unajua kuendesha pikipiki? Ai. Hii kitu hata nikiwa nimerara na Edesa. We do keep quiet. Nijipeleke. Sasa mimi nikuashie hiyo mia. Nijipeleke Kikuyu alafu unikuwa tena dudi ingine. Chai. Nikifika stage utarundi na dudi yako. Majabu ya Musa. Kwa nini? Aya, iwezi. Kwa nini uko na wifu hivi? Yo reasoning yako, yo reasoning yako ndio siwezi. Basi, kama una 150 maneno imeisha tu hakuna kuongea. Ni mafuta unatiza ukisema hapa na mtu akiwa na mafuta yake? Toko na mafuta yako sawa. Ah, ungesema hivyo kitabu, hebu fikiria hii mtu yangu. Ungesema hivyo na mimi nakuwa nimejibembea. Fanya hivi. Suka. Si uko na mafuta. Suka. Mimi nitaeka mafuta yangu. Nifike Kikuyu na nikae nayo. After 3 hours nitakurudishia hata kita sida nikilipa. Sababu sasa si nimejiwekea mafuta yangu. Neke. Majabu ya Musa. Wewe hawa hivi. Suka. Suka, mimi niko sawa. Naweza jipereka. Washa hebu nifungulie tag. Shika kabisa unataka yani because of 50 bob. Because of 50 bob ni maisha. Kwa hiyo mimi huwezi ongeza ka 50 bob. Sina hiyo na ningekuwa nayo Joseph. Yeah, panda tuende. Utanibemba na hiyo. Ah, hata sita nikiweka mafuta yangu. Oh. Strong with this
You are my hero. Hii mwaka mimi nakusifu. Nitakusifu kabisa. Ebu akisa hiyo gani, hiyo piko. Na usinipeleke bio, nasikagwa na kisugusugu.